Baba, sisi tunashukuru kutupeshia ajibu ya siye tuseme malalamiko yetu tuko nayo kumoyo. Malalamiko yetu tuko nayo hapa. Ya kwanza ni maji, ya pili ni soko. Njo bitu hivi mbili yenye iko kumoyo wetu hapa mwe kibandi kama kanda. Maji, soko. Kukatimiza vile bitu mbili. Baba tunashukuru sana na association ya baba Moise kukumbuka. Baba huyu tunakubali kwanza kwa masuala yetu makajana tulianza kufanya kazi ya bure. Nikaenda tu hivi. Eh. Bolo tunalo lazima. Ndio. Chumbi tunalo lazima. Ndio. Tuko na lazima ya mtu mwandelesha Kongo kesho watoto wapate makazi. Batumike batusaidie si bazazi babu. Kitabu nayo maiko. Itu. Tunashukuru sana kumupata ubaba kumakani. Amen. Kumakani ba mama yuko na shida sana. Aba mama wote naona hapa tunateseka sana. Maipobe kuvichwa nini boro wala nini. Mayo kashuka hapa ladaka kutafuta mayo mpaka ushuke kwa general. Na kila mwaka manake tutatia mayo. Tutatia mayo. Mayo kuifiki. Tunalomba ile oda kwa baba Moise. Atuangalie kwa moyo wa huruma na uchungu kisi sisi tunapenda kumuona yeye. Huyu baba huyu tunampenda sana huko makani. Na mambo mengine ya mambo. Mama mabe kwa hapa, bana kitu mikono. Aduna. Mikono iko wazi. Mikono iko wazi hapa mama hapa. Bana sema baba baangalie na moyo wa huruma. Bila atapenda kufanya jambo baba mama. Hapo baba mama yuko ni nyuma yake.